Salma mwanangu. Naam mama. Hebu njoo kidogo. Naam. Hapa juu ya TV kuna 200. Chukua ndo kanunue sabuni ya kupima. Alafu mama ndisahau. Sukari pia ilisha jana. Hasa ndaka naona sukari nusu na hiyo sabuni ya kupima naelekeza chai. Kimbia basi maana nakungoja wewe ndo nianze usafi. Kidole. Kidole. Swaiba. Wana mpotevu huo jamani. Umpendeza. Zapi? Mimi nipo tunashukuru Mungu. Umpotea. Wapi Salma? Nipo tu. Mambo ya mitandao. Mambo ya mitandao, sio mitandao unasika vipi na kung'ara kwako jamani? Acha nikwambie kabisa. Ni lazima uwe na smartphone ama laptop. Pili, uwe na bundle ili uweze kubrowse account zitakazokufaa maarufu kama vile YouTube, TikTok. Kwanza hiyo TikTok ndo mpango mzima. Jamani sasa Swaiba mimi hata smartphone naitolea wapi jamani? Usijali kwa hilo Swaiba. Sawa basi tutaongea, acha nimpelekee mama mzigo wake. Sawa muelewa tena mamangu akianza. Mimi naelekea hapo mjini kiasi. Sawa, umpendeza lakini. Sabuni yako hiyo. Mtume, muda wote nilokutuma mpaka sasa ndo mama kurudi. Watu leo wanichosha Ningependa nikusaidieje? Tuko na smartphones, power banks na laptops za kila aina. Inaweza smartphone aina yoyote ile yenye memory kubwa na kamera safi. Hiyo inaweza kuwa kwa pesa ngapi? Hiyo inapatikana kwa 22,500 tu. 22,500. Mbona hali hivi? Ndio bei yake ila mazungumzo yapo. Una shilingi ngapi? Hapa nilipo na 21,000 tu. Hata mbele nyuma kurudi nyumbani naona nitarudi kwa mimi. Maana hata na bei sio. Ongeze angalau dadangu. Ongeza hata 1,000 nikupe basi. Ingekuepo hata sinisitenge. Ile sababu sio. Labda kuongezea 500 kama utakubali. Haya lete pesa, lakini utakuwa umenivurutia chini sana. Kulingana na hii pesa yako, ndio simu unaweza pata kwa hiyo pesa. Asante. Karibu. Kidole. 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 Kwa kidole. Mwenzangu nakuita huko kote usikii. Swaiba, akili iko mbali. Kumbe ni wewe. Ni mimi. Alafu nilikuwa nataka nikuulize, mbona siku hizi sikoni shule ama ndo ulisusia jamani hivyo? Tuachane nayo. Hiyo ni story ndefu sana.
tutapata siku tukipata muda tutaongea. Sawa mwanzo nimekumbuka. Ile juzi tukakutana kule sijui kanaambia sijui unaenda sijui town sijui smartphone sijui mtandao. Mimi hata sikuelewa. Hebu niambie mwanzo. Mwanzo una bahati sana. Pale jana tulipokutana nilikuwa naelekea mjini. Nilifanikiwa kupata simu mpya. Kuna hii simu yangu ya kitambo. Acha nikupatie. Jiunge na mitandao. Jamani Kidoli asante. Jamani. Hawa ni mambo ya kawaida. Ni nzuri. Acha basi tuongea. Asante. Jamani Kidoli asante. Hii baiskeli yangu. Natumai ikiwa sawa. Baada ya kumalizia marekebisho itakuwa tu vizuri. Salma. Hebu niletee maji ya kunywa tafadhali. Salma. Si nilikutuma unisaidie na maji? Au mimi si muhimu kuliko simu? Mbona badala yake uko busy sana na simu? Sitalifumbia macho. Lazima nimueleze mama. Kaka samahani. Samahani nini? Si nimesema pole kaka, acha nikutetee basi. Hamna. Tajitotoa mwenyewe. Alijanifurahisha. Si kaka, jamani nimesema pole. Alijanifurahisha. Lazima nimueleze mama. Mama, ni vyema nimekuona. Kumekucha. Yuko na wapi leo? Mama. Kuna jambo ambalo nimelishuhudia kutoka kwa Salma na halikunipendeza wala kunivutia. Jambo gani hilo Chale? Kipindi ulipotoka mama, nilimuita Salma anisaidie na maji ya kunywa, ila alikuwa busy sana na simu. Nilipomuuliza, aliniambia amesahau. Hivi ni kweli mama? Hapo sidhani kama Salma anaweza kufanya hivyo. Mama, ina maana ninamsingizia au mimi muongo? Hivi ni kweli mama? Usinichukulie hivyo na sina maana kwamba wewe ni muongo. Ila nipe muda nilifanyie kazi. Nakumbuka nyie bado ni wanangu. Nakumbuka pia hata mtu anaposhtumiwa sharti uchunguzi ufanywe ndio mtu huyo ahukumiwe. Nadhani umenielewa. Sawa mama. Nimekuelewa. Ila tambua, daktari anapopewa maelezo na mgonjwa, jua ameshindwa kung'amua tatizo lake. Vile vile mama, mbuyu huanza kama mchicha. Sijui kama tutawezekana maana mama yuko nyumbani na hata hajatoka kwenda mahali popote. Nimeshatakutuma mahali popote kitu chochote mkani bwana. Mama hawezi. Kila kitu anaendaga mwenyewe. Kakangu mwanzo atake tena aende hata dukani. Hiyo wakati ndo shida. Kakangu ndo shida nikishipa yule. Wewe, kaka usitoe tu pesa. Yule adanganyiki na hivyo.
hata tenga moja kweli? Sijui na sidhani. Fanya hivi, wacha niende ndani kwanza. Nikaangalia mazingira alafu nitakujibu, sawa? Sawa, make sure mfahamu huu ndio mpango wa kunimika kukana na kufanikisha. Sawa, nitakujibu. Nashukuru sana. Sawa. Washtuka nini? Mimi nadhani umekuja kuoga, kumbe umekuja kuongea na simu bafuni. Kwanza kabisa simu umetoa wapi? Nidhani kakako akutilia tambi, kumbe ni kweli amiliki simu. Rafiki yako nani huyo? Kidogo. Alikupa kwa maana gani? Mama alikuwa na simu mbili, moja alimwona na babake, nikamwambia nisaidie, sio yangu kabisa, amenisaidia tu na mrejeshea. Na kama nimeongezea maana, mbona usingekaa nje kwenye kiti au hata sehemu iliyokuwa wazi? Na sio hapo bafuni. Hao unaofanya ni matumizi mabaya ya bafu. Alikuwa anaanza kusumbua. Utanisumbua? Haya, toka. Masama. Toka nje. Hello. Mambo. Uko poa? Uko poa. Si familia ilikuwa na matatizo kidogo, naomba nisaidie. Nilikuwa naomba kiasi kidogo cha pesa kama 2000 hivi. 2000 yote? Wale 2000 yote kufanya nini? Kuna dharura kidogo imenitokea. Nilikuwa naomba tu 2000 unisaidie nazo, nitakurudishia. Mwisho wa mwezi. Oh, sijali. Mimi hata mwisho wa mwezi ni mbali. Katikati tu wa mwezi mimi nakupa pesa yako. Sawa. Kurudisha kwa ile nyingine. Hatutafikia huko. Okay, sawa. Nakutumia sasa. Sawa. Salma, mbona siku hizi sikuoni ukija shule? Ama umeganda mtandaoni, Masomo na mtandaoni, afadhali nini? Unanilipia gada ya shule? Hamna kitu. Nalipia gada? Hamna. Sasa mimi nije shule nisije shule, wewe kinachokuuma nini? Nasikuhusu nini mwanzo? Sikiza, mimi ninachokushauri tu hapa uje shule peke yake. Sikia, achana na mimi sawa? Fuli kama waona mtandaoni ndio muhimu kuliko masomo. Bwana Chicha. Ambie ndugu yangu. Afadhali nimekukuta. Salama kabisa. Kwema kabisa. Leo kukuona hapa vipi? Kuna jipya? Hamna, ila kuna maneno kidogo ningomba tuongee. Ila usiwe na shida kwa hili. Nieleze. Bwana Chicha. Naam. Hivi kitokea dadako mdogo amekosa kuwa na maadili mema, njia mwafaka kumtatua nini? Namfanyaje? Kwa kweli kwa kufanya chenye unataka kufanya kibaya haitoleta maana. Badala yake unastahili umrekebishe. Sawa? Na unamrekebishaje? Wewe nikuulize, wazazi wako wapo wote bado? Ndio. Ila kuna mmoja yuko peke yake. Yaani kiufupi walitengana. Unayeishi naye ni mama tu. Mama ndio yupo Ndio. Sawa, ni vizuri. Je, ulishaimshirikisha katika jambo kama hili? Ndio, mara kadhaa. Ila haidhaifu dafu. Na labda unajua hujanielezea kwanza ni nini hasa
alichokifanya mpaka kikapelekea nyinyi mkakosa kuelewana? Ni nini hasa? Hebu naomba unielezee labda kwa kifupi. Kusema kweli, dada yangu ni mdogo, ila upande wa mitandao amepotoka kimaadili. Kila wakati yuko kwa mitandao. Badala yake nataka yule dadangu asome, ila si upande wa mitandao. Sawa, ni vizuri. Lakini sasa hivi nikuulize swali. Kwa nini mlimruhusu amiliki simu ambayo haikutoka kwenye mikono mwenu? Ila ndugu yangu, marafiki wamekuwa chanzo kikuu. Hata simu nilimkuta nayo tu, hakuna aliyemnunulia kulingana na uwezo wetu. Mzazi hakuwa anajua kama yuko na simu, ila marafiki zake ndio waliomtatulia mitandao. Hivi una maana kuwa marafiki zake ndio waliomnunulia simu? Ndio. Je, mzazi wako alikuwepo wapi? Mzazi kiufupi, simu hiyo ilikuwa ikitumiwa chini ya maji. Na maanisha kwamba hakuna aliyejua kama yupo na simu, na baadaye iligundulika. Ama kweli chini ya jua hakuna kinachofichika. Sasa baada ya kugundua vile, mamako alichukua hatua gani? Mamangu nimejaribu kumweleza, ila hakuna hatua aliyochukua. Ndio maana niko kwako. Sawa, vizuri sana. Kwa hatua uliyochukua ya kufika hapa ni njema zaidi. Ndio. Sasa mimi cha kushauri mdogo wangu, unachostahili kufanya, ndio hakikisha katika swala kama hilo, kando na mimi, nitafutie pia mtu mwingine wa juu aliyekuwa na uvumbuzi zaidi juu ya swala fulani kama hili tunalozungumzia. Hasa kwa leo unaniambiaje ndugu yangu? Kwa maana yule ni mtoto wangu, ndugu yangu mdogo, na ninataka asome. Sitaki haribike machoni pangu. Sawa, ni vizuri zaidi. Lakini hata mkitumia njia ya kumnyang'anya simu, bado atafanya juu chini haiwezekanavyo ili aweze kupata simu. Sasa basi, cha msingi wewe utafanyaje? Chukua simu yake, muda atakuwa amelala. Uchukue hiyo simu, alafu kisha uitafutie kwa rafiki yako umkabidhi. Haya kibaki nayo. Sijui kama umenielewa? Ndio. Safi kabisa. Nimekuelewa. Sasa lifanyie kazi jambo hilo. Nitalifanyia kazi. Sawa. Kuwa na wakati mwema basi. Ndio, kwaheri. Hello. Hello. Niambie. Safi kabisa. Ukoje? Niko poa, sijui. Safi kabisa. Kitu kuja kunitembelea. Maana ni kitambo. Hapo kwa kutembelea, labda nipe muda nijifikirie nitakujibu. Okay, sawa kwa tayari kanishtua alafu. Ile pesa yangu nilisema utarudisha lini? Nilikuwa nimekuambia katikati ya mwezi, lakini bado sijapata. Nivumilie kidogo. Mimi bwana nishachoka na kuvumilia bwana. Sasa nipe muda kiasi, bado sijapata na kutafutia. Haya. Kuja kunitembelea utaki. Pesa yangu nirudishia tu utaki. Sasa mimi nataka nifanyeje? Nimekuambia unipe muda kidogo jamani, ama? Sasa sikia sasa. Mimi nakupatia kesho. Isipokuwa imerudi hiyo pesa, nitakachokifanya usinilaumu. Mambo vipi dada? Na kufananisha hao? Sio ndio ile nikakuuzia simu huko kwenye duka? Ndio ni mimi. Wafanya nini hapa? Huko ndo nyumbani. Labda nikuulize huko mfuli karani. Huko mjini sehemu yangu ya kazi, lakini huko ndo nyumbani. Si ajabu kuona taikavu linaanguka. Lakini unaonekana upo kwenye dimbwi la mawazo mengi mno dadangu. Nini tatizo haso? Ni kweli. Lakini matatizo ni sehemu ya maisha. Ndiposa uje ukae sehemu kama hii. Hii sio sehemu salama, hususan kwa binti kama wewe.
Yafaa tuandamane wote tupaondoke dadangu. Sawa? Hapana, niache tu hapa. Basi kwenye ile simu nikakuuzia, kwenye ile risiti kuna namba yangu. Kama kuna tatizo linakusumbua, uweza nipigia nikakusaidia. Sawa dadangu? Okay, sawa. Haya, pole. Haya. Asante. Haya. Mzee Bahati. Hata nina bahati kukuona bwana. Haya, Nilikuwa na jambo. Wajua vipi? Naam. Kukuwa na kamkutano. Chenye kanafaa kuwa kesho. Wapi? Hapa Mtewakati. Mtewakati pale uwanjani hivi. Saa ngapi? Kutakuwa asubuhi. Asubuhi. Na sasa kama itakuwa vizuri, kama wewe utahudhuria. Sasa na pia unaweza kuwafahamisha wanakijiji 2 3, angalau nisaidie katika jukumu hilo. Lakini si kwa mabaya. Si kwa mabaya. Sawa. Ni kuelimisha watoto juu ya mitandao na watu wazima kwa ujumla. Wanakijiji hamjambo? Jambo. Kama nilivyoeleza hapo awali, maudhui ya mkutano huu ni kueleza juu ya mitandao. Tufahamishane mitandao hii je, ina manufaa gani na ina athari gani katika jamii yetu. Nikianza kwa kuelezea maana mtandao ni nini. Mtandao ni majukwaa ya kubadilishana habari ambayo unaweza wasiliana na mtu aliyopo karibu au hata mbali, ikiwa inamuona au kwa kumsikia sauti yake. Sijui hapo tupo pamoja? Tupo pamoja. Hivyo basi, nikienda katika hatua pili ya kuongea juu ya hasara zake. Ni nini athari zake? Kitu cha kwanza nikizungumzia majukumu kwa wazazi. Mzazi anafaa kuchukua jukumu gani kwenye mtoto wake katika athari hizi za mitandao? Wewe kama mzazi unastahili uchukue jukumu kwa mwanao kuhakikisha kuwa kipindi yeye anapokuwa shuleni
uhakikisha anapotoka shule na kuja nyumbani, hususan kwenye likizo, hakikisha unamweka mbali na vifaa bebe, ambazo hivyo vinamsaidia wewe kuwa na uwezo wake wa kufikiri na kulala kwa muda wenye unastahili. Pasi na kutofanya hivyo, itampelekea yeye uwezo wake wa kufikiri uwe uko duni. Kwa hivyo, jinsi gani utakavyodhibiti pia athari hizi? Ni kuhakikisha kama ni mwanafunzi atakapotoka shuleni, kipindi atakapokuwa pia ako katika likizo yake, unahakikisha kama mzazi uchukue jukumu la kumwandalia mandhari ya matanuzi. Na maanisha nini? Kwa wale wenye wakilugha kisasa unaelewa, wanasema outing. So unamtafutia mazingira kama yale yaliyoko mbali na vifaa vile. Vifaa bebe ninavyozungumzia ni vifaa gani? Ni kama vile simu, kompyuta na hata laptops. Tupo pamoja paka hapo? Ndio. Vile vile yapo madhara. Madhara ya mitandao hii ni gani? Ambayo moja wapo madhara ni kujuana na watu waliopo mbali, wenye hamjawahi onana, unaona? Hamjawahi hata fanya biashara yote na wao, ila tu mpo katika mawasiliano, mnazungumza nao. Na baada hapo mnaanza uswaiba. Mkishaanza uswaiba ndio rafiki unaingilia kati, na hapo mnaanza kujuana na kufanya biashara zingine. Hayo ndio faida ya mojawapo ya mitandao, kufahamiana. Vile vile kwenye madhara, ukishafahamiana na mtu ambaye aliopo nje, hukuletea madhara gani? Mtu anaweza kufanyia jambo lolote baya kwa sababu ya kuwa anachukulia ule urahisi wa kuwa huyu nilishajuana naye kwenye mitandao tu, kwa hivyo hakuna sehemu atakayonipeleka. Labda uende ikawa haujui anapoishi ni wapi, ila mnaishi tu kwa mazungumzo tu, kwa kukadiriana. Wewe unaishi wapi? Mimi naishi mkoa fulani. Wewe unaishi wapi? Mimi naishi kijiji fulani. Lakini hujawahi subutu kufika mahali hapo. Jambo lingine nitazungumzia kwenye manufaa. Mitandao hii bado inanufaisha watu kwa njia kuwaelekeza mahali mtu anapokwenda. Inawezekana mtu kama wewe ukatoka hapa ukitaka kwenda nchi za nje. Je, utajuaje hapo unapokwenda? Mbali na kuwasiliana na ule mtu, kuna njia mmoja wapo anasema kama hizi za kutumia Google Map. Unaweza tumia hiyo ikuelekeze mpaka pale kwenye yule mtu aliyopo. Hayo ndio manufaa yake. Nilikuwa nauliza hivi, umesema madhara mitandao ni gani? Madhara mitandao mmoja wapo huleta dhulma kwenye mitandao, na vile vile ukashindwa kumfuatilia aliyekudhuru katika mitandao hiyo. Inakuwa ni ngumu, si kama vile kumuona mtu wa ana kwa ana. Sijui swali lako nitakuwa nimelijibu hapo. Sasa bwana, kwa kuchangia kidogo kulingana na mada ambayo umetoa hapa kijijini kuhusu mambo ya mitandao na watoto kuharibika. Unajua ni vizuri unavyoongea na ni vigumu sana. Kwa sababu gani kwambia hivyo? Sawa, sasa tunazungumza hapa. Watoto ndio wakishaenda mashuleni kule masimu wako nazo, malaptop, hata sasa yasemekana wasome nazo vitu. Sasa ndugu yangu ukisema ndio tunachangia ama tujaribu kufanya kulinda watoto, basi kwa hapo ndugu yangu tunajaribu uwezo, lakini ni ngumu. Watu siku hizo wenyewe ndio hawa ndugu yangu. Ukiwa naye hapa ni mzuri, na akitoka nje je? Na mengi hayafanyiki ikiwa tuko nao, yanafanyika ikiwa wako peke yao. Na akija kwako hata humuoni na hiyo simu, wamuona mzuri kabisa. Sijui ndugu yangu tutafute changamoto gani kuhusu vizazi hivi, lakini kama mambo ni mambo ya mitandao, sijui laptops, sijui nini, ndugu yangu hili janga tuko nalo, ni Mungu atusaidie. Mzee Bahati, swali lako ni zuri, lakini usisahau kama nilivyowaambia, mzazi anastahili kuchukua jukumu gani? Yeye ni kuhakikisha kuwa kipindi mtoto ametoka shuleni, kama ni wakutwa na kuja nyumbani, hakikisha amemweka mbali na vile vifaa bebe kuvitumia muda wote, na yeye ndo anastahili kuwa jicho lao. Sawa? Alafu kwa wale waliopo katika shule za bweni,
vile vile walimu wanastahili kuchukua jukumu lile. Ikiwepo wewe kama mzazi pia unastahili unganiwe na mwalimu ili kumshinda yule mtoto. Sawa? Na kwa kufanya hivyo haiwezi kuwazidi. Lakini kumbuka vile vile mitandao haiwezi toweka kwenye ulimwengu wa sasa. Badala yake inazidi kupenyeza. Kwa hivyo cha msingi kila moja avae viatu vyake. Kama mimi ambaye sije kuitumia mitandao, sasa nawezaje kuwaelekeza wanangu? Mama Salma, ni vizuri umeniuliza swali kama hilo. Cha msingi wewe kama mzazi hakikisha elimu kama hii haikupiti. Ndiposa utapata kuelewa jinsi gani ya kuadhibiti watoto wako. Sijui kama unanielewa hapo. Hizi picha ndio maana Sifa akasema atakachokifanya ni simlaumu. Wewe mbona umechukua picha zangu kazifanyia hivyo lakini? Yaani sura yangu mimi unaenda kumweka mtu mwingine mwenye ako uchi wa mnyama. Hivi unafikiri familia yangu ikiona hizi picha itajisikiaje? Hivi angalia karibu kijiji chote kinajua sasa hizi picha, angalia vile watu wananisema vibaya mimi. Sivyo mbona umenifanyia hivyo lakini? Kisa na maana ni 2000. Si nilikuwa nimekwambia tu nivumilie huu mwezi ama? Sifa. Hello. Hello. Karibu. Asante sana daktari, asante. Mgonjwa anaitwa nani mgonjwa? Mgonjwa kwa jina lake anaitwa Salma. Salma. Anaumwa nini mgonjwa? Mtoto kanywa sumu. Sumu. Huyu kanywa sumu. Akere mapovu yale ni sumu tupu ile. Sawa. Na mnahusiana vipi na mgonjwa? Kwa mahusiano ni mtoto wa jirani yangu. Mtoto wa jirani yako? Sawa sawa. Wazazi wake bado hapo? Wazazi wake mamake ndio yuko. Nakumbuka mamake yuko. Japokuwa babake naona kidogo litashida, lakini mamake yuko. Mamake mzazi yupo. Sawa sawa. Na wewe mamake mzazi anaweza patikana? Anaweza patikana, maana siku hizi kuna njia mingi za kupata sehemu. Kuna pikipiki naweza kimbia mara moja nikamfuata. Ana itakuwa vyema. Naam. Itakuwa vyema sana tukiwa na mama kabisa ili aweze kujua kinachomsibu mtoto wake. Naam. Sini bora daktari basi nifanye juu chini niangalie kama nitampata huyu mama mara moja na wewe ukiendelea kumwangalia maana kitafadhali mshughulikie maana naona hali yake si nzuri vile. Sawa, acha nifanye nimepata hali yake hapana si kawaida. Sawa? Sawa, acha nifanye uchunguzi sasa. Asante sana. Acha nikimbia mara moja. Usikawie. Sasa.
Daktari. Naam. Haya, tushafika. Mambo mzazi. Karibu. Daktari, shida ni nini? Mwanangu ana nini? Ampata na nini? Tulia mama. Tulia kwanza. Tulia. Kulingana na gonjwa wetu venye tumepima, kuna vipimo tumepima kadha wa kadha na matukio yametokea kwamba sumu. Eti sumu? Amekunywa sumu? Mtoto wangu amekunywa sumu? Jamani. Usikize daktari tafadhali. Tulia. Usipani. Hayo mambo ya kawaida. Tulia. Na nimefanya tumeshafanya matibabu. Hata saa hizi hali yake si mbaya. Anaendelea vizuri. Muda si mrefu naweza ruhusiwa kutoka na yeye. Naweza kumuona? Sala kumuona saa hii naweza kuwapeleka mkitaka, lakini mtangoja kidogo kwa sababu sana napumzika. Haina haja msumbue. Lakini unasema niko sawa? Hana shida. Siamini. Sasa nawezaje kunywa sumu lakini? Nini kimempata huyo mtoto? Hivyo ni vitu za dunia usijali. Na hivyo nilivyotamka kwamba ni sumu. Ni hivyo kabisa. Kulingana na vipimo imeonekana kwamba ni hiyo. Ni hiyo sumu. Jamani. Lakini wacha mamake sijui, lakini wacha tuuliza mamake vizuri. Atakuwaje sumu mtoto? Hayo ni mambo ya dunia. Inawezekana. Hatuwezi jua. Labda ni mapenzi. Vitu nyingi tokea. Kwani mtoto si anasoma mamake? Ulimnunua simu? Hapana, mtoto mdogo tu, hata bado yuko shule. Swali, hapo na simu? Kuhusu simu hata sijui. Hujui? Mengine hata kuhoja hapa hata sijui na kitu. Simu jamani ni mbaya simu. Usikuwa na wasiwasi. Hapa umefika. Na kila kitu kitakuwa sawa. Mpaka nimuone. Hakumuona ile usihofu. Ndio nijue kama mwanangu yuko salama, inaweza kuwa atanidanganya daktari. Mimi siwezi kudanganya. Mimi hapa niko 100% sure. Matibabu yangu nafanya yale ya hakika. Siwezi kudanganya. Shusha roho basi jamani. Jamani. Yeye ni mzima uko hivyo. Unakiambia maybe mambo yameharibika je? Mwachie Mwenyezi Mungu mwingine. Naona ulikuwa unataka kwenda kumuona. Naomba nikupeleke. Haya, karibu. Gonjwa ndio hapa. Sana. Daktari, hivi ndio umesema na nafuu hivi? Wewe sasa hivi mwacha pumzike. Kuna dawa nikuduka. Mpaka baada ya damu. Salma mwanangu. Salma. Mbona umechukua mzima gumu mama? Shida ni nini? Maskini wewe mtoto jamani. Au mwache na pumzike usisumbue zaidi. Jamani, mimi nimekusibu wewe mtoto lakini mimi hata sielewi jamani. Lakini nasema itakuwa salama. Atakuwa poa, atakuwa salama tu ndio simbe. Naweza toka sasa. Kwa hivyo hata hizo jana Sasa mwache na pumzike sasa. Sawa daktari. Hai mama. Mwachie daktari mambo yake, maana hata hapa.
Hamjambo? Salama salama. Salama. Haya. Kulikoni? Maana nimemwona mzee Bahati usubuhi wakati nilivyokuwa shambani kwangu nikiangalia mazingira ya kule akiwa amembeba Salma begani. So sikuelewa kunaendelea nini, ndio maana nimekuja huku kujua. Hivyo anavyoshangaa na mimi nashangaa hivyo hivyo. Hivi una taarifa? Sijui chochote, hata ndio maana niko hapa. Nataka nielezee kilichomsibu ni kitu gani. Salma mwanangu, kitu gani kilichokusibu mpaka ukafikia hapo? Maana mimi sijui chochote. Ni mimi nimekuudhi ama ni kaka yako, pengine utuambie, maana niko njia panda sasa hivi. Mama hata hujanikosea. Wala hata kaka pia hujanikosea, lakini hata sijui nianzie wapi. Unamfahamu mtoto wa mzee Magongo pale bondeni? Nani huyo? Sifa. Ndio nafahamu. Sasa kuna kipindi nilimuomba kiasi cha pesa 2,000. Pesa nikamwahidi nitamlipa katikati ya mwezi. Lakini mimi sikufanikiwa kumlipa ile pesa yake. Akanitishia hata kaniambia chenye kitanifanyikia nisimlaumu. Sasa kuna siku nilikuwa niko mtandaoni pale naangalia kidogo nikaona picha zangu mama. Zimewekwa picha niko uchi. Yaani sura ni yangu lakini sijui kama alikuwa amezi-edit ama amezifanya nini mimi sijui. Mama mimi nilikuwa nasemwa kijijini, nasemwa shuleni, walimu wote wananisema. Mimi nikaona nisikuletea aibu, nikaona tu mimi nijitoe uhai. Sasa kwanza kuna kitu sijaelewa. Sijui mara simu, mara sijui kuedit, mara uko tupu, sijui kwenye simu. Kwani hivi mwanangu ulijipiga picha tupu? Ya mama Salma. Hicho anachokisema kuhusu editing. Hizi ni picha ambazo zinazochukuliwa mtu alizopigwa. Ukitumia mfano mzuri yeye anavyosema kuwa picha zake zilitumika pasi yeye na kutojua. Ni mtu alichukua picha ya kwake akaifanya editing, ni kuwa unapachika picha nyingine ambayo sio sahihi, sio mtu mwenyewe halisi. Sawa? Na baada ya kufanyika vile ndio maana picha zake zilipatikana kwenye ile mitandao. So inaonekana mtu alifanya kitu kama hicho. Aliingilia kati kufanya mambo kama hayo kwenye mitandao. Kwa hivyo anachokizungumzia huenda kweli hakijui. Sasa basi kuhusiana na jambo kama hilo unastahili pia umuelewe. Usimbebee mzigo sana. Chicha, inaonekana unaofahamu kuhusu mitandao. Nipo na ufahamu wa mitandao. Kwani unasahau kipindi kile nilipokuwa nikifanya kazi na shirika la Defend a Young Man's? Alafu vile vile naomba nikukumbushe kitu. Ndani ya siku hizi 2 huenda tukaanzisha darasa la mitandao. Kwa kitendo cha Salma kuingia katika mitandao mzima, basi itakuwa ndio tatizo. Lakini sio vibaya kumiliki simu. Sawa, nimekuelewa, hamna tatizo. Lakini mama, samahani kidogo. Nilikuwa na kuchangia kuhusu mtoto. Sasa Salma, nikuulize hivi. Pole kwanza kwa yale kusibu. Kitambo ufikie mguu mpaka uende Shingwa babake nani, sijui nini, kwenda kukopa pesa ule kijana. Mamako hukumwona? Alikuwa. Ulimwambia? Sikumwambia. Hukumwambia. Tuseme labda mamako hana kibarua. Hiyo inawezekana labda mamako hana kibarua. Na ndugu yako naye pia? Ulimwambia? Sikumwambia. Alikunyima? Sasa nikuulize hivi, wewe unafikia kiwango cha kusema unaenda kukopa pesa mtu, imagine huna uhusiano na yeye ama nini, tena ni mwanamume, imagine. Hata punge na baba kwa mke mwenzako. Yule anaweza fanya jambo lolote bwana. Tafadhali mtoto wa kike unaposhikwa na shida, kitu cha kwanza babako utamuogopa, na kweli unasema sisi ni wakati. Mamako yuko, mketisha chini mwambie. Basi akikataa ndio unaweza kuangalia njia zingine za kufanya, lakini moja kwa moja unaenda kwa kijana kuchukua pesa yake. Au wasema utavamsha mwezi. Una kazi wewe? Ulikuwa utamlipa na nini? Pole pia. Sije ukasema labda na kuhukumu sana. Alafu mamake, kitu kimoja ni hivi mama. Huyu ni mtoto wa kike, kitu cha kwanza. Na mtoto wa kike huanga na mahitaji mengi sana. Kuna yale anaweza niambia
Na kuna yale yuweza kuambia na mengine ambayo haizi kukwambia. Ila ni bora sana ujue kutunza mtoto wa kike mama. Una mahitaji fulani anahitaji mtoto. Na usipomfanyia ama usipompatia una vijogoo huku nje. Huyu anasema mambo 2000. 2000 ni kitu gani? Hata 10,000 atapewa huyu. Kweli? Au urongo mzee? Hata 10 atapewa. Lakini sasa vijana wetu ni hawa unaowajua, akishapeana pesa kama mtu mzima mwenzangu, lengo lake ni nini? Kama si kuharibu mwana. Mama, tafadhali. Huyu ni mwanao wa kike, unamjua kila kitu. Mimi hapo nikisema ABC itakuwa ni mrongo. Kaa chini na mwanao tafadhali, ujue mahitaji ya mwanao, ujue kutunza mwanao, ndo asione kule nje kuko vipi. Na wewe kitambo ufike kwa jambo kama tafadhali usifikie uamuzi kama huo kwanza. Kaa chini na mzazi wako, mshauri, mama kweli nilikopa lakini sina pesa ya kulipa. Nitafanya nini? Uenda chukua sumu na kunywa. Haivu ungeenda. Nini mzigo mamako bure tunakiliwa. Mama mimi kwa hapo nasema sina mengi ila nikuwatakia shetani mbovu atoe katika nafsi zenu. Tuishini kwa amani jamani hapa kijijini.